nimesikia heshima juu ya ushuhuda wako, na sisi watu wa Karthaje tunashiriki katika hiyo heshima yako, katika hiyo utukufu wako, katika hiyo sifa yako. Kwa hiyo sisi waumini tulioko hapa leo tunashiriki katika heshima ya baba yetu Polikapi, na tunajivuna kwa mazuri ambayo ameyafikia. Tunajiona fahari katika hilo. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Hizi nguvu huyu mzee kazitoa wapi? Hizi nguvu yeye kazitoa katika uhusiano wake na Mungu. Alikuwa mtu wa sala siku zote. Tumesikia aliamka saa 10:30 baada ya kujiandaa, aliingia kanisani kusali. Amefika hapa St. Joseph kabla ya kuingia ofisini, ameingia kwenye kanisa la kuabudu. Wengine wanajua walivyozunguka hapa Dar es Salaam wakati wa baada ya kustaafu. Mara yuko hapo Padre Pio Shrine San Damiano, mara yuko Pugu, mara yuko Chang'ombe kusali kwenye kanisa za kuabudu. Rozari takatifu, ibada kwa Mama Maria. Na ndiyo maana anazikwa siku ya Mama Maria kesho Jumamosi. Wengine wanafikiri basi tu imetokea, ni coincidence. Hakuna coincidence kwa Mungu, ni providence, kwamba tangu mwanzo Mungu alishapanga kwamba azikwe siku hiyo. Sasa yeye anaitoa nguvu yake katika sala. Nguvu yake anaitoa katika ile kushirikiana na Mungu, na alijinasua na mambo ya ulimwengu huu. Tulisikia alitoa mali zake zote, vitu vyake vyote alivitoa. Hakuwa na mali ya binafsi, hakuwa hata na akaunti binafsi, hakuwa nao. Watao wengine hapo utawatoa macho ukiwaambia wasiwe na akaunti. Hakuwa nayo. Yeye hakuwa nayo akaunti. Mwadhamu askofu mkuu hakuwa na akaunti binafsi. Simu wengine wanasema alikuwa nayo. Mimi sikuwahi kumwona wala sikuwahi kumpigia. Mimi nilimpata kupitia wasaidizi. Alikuwa anashangaa mapadri wanaingia ofisini pale wanamwaga simu 3 mezani pale, wakati mzee hana hata simu moja, na mzee anaombea huruma hivi, wanazibebaje na wanazitumiaje? Sasa hakuwa na vitu vya dunia hii, hakuwa na kitu katika dunia hii, alijinasua, hakuwa wa dunia hii. Na ndio maana tunasema taa yake ilikuwa inawaka katika lile somo la Injili. Kiuno chake alikuwa amekifunga. Ndio maana amechagua hata mahali pa kuzikwa huko Pugu kwenye kikanisa kidogo, amekataa kanisa la heshima hili la St. Joseph, azikwe kule Pugu. Sijui kama ungekubali, lakini yeye mwenyewe kachagua hiyo kwenye kanisa kile kidogo cha Pugu. Hakuhitaji heshima yoyote. Nafikiri na ndio maana pia amenichagua mimi, sio kupitia yeye, nizungumze leo mbele ya mawadhama hapa na maaskofu wakuu, mtu kutoka Lindi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kumalizia, anafariki karibu na sikukuu yake ya Mtakatifu Polikapi Februari 23. Wakati Polikapi anachomwa moto, alisali sala hii. Mimi naomba nisali hii sala ili iwe ya kumsindikiza baba yetu huyu. Mungu Baba Mwenyezi. Polikapi alisali mwaka 155 alipouawa. Mungu Baba Mwenyezi, Baba wa mwanao wa pekee Yesu Kristo, ambaye kupitia kwake tumekufahamu wewe, tunakusifu, tunakushukuru kwa kumwona mtumishi wako Polikapi Kardinali Pengo anastahili. Umkaribishe katika kundi la mashahidi watakatifu, apokelewe kwako kama sadaka nzuri na yenye kupendeza kwako. Mungu wa kweli, usiyejua kudanganya, ambaye pia hudanganyiki, kwa njia ya mwanao Yesu Kristo, utukufu uwe nawe katika Roho Mtakatifu milele na milele.